watu wengi sana wanaweza kuanzisha mahusiano, lakini sio kila mtu anaweza kumaintain yale mahusiano yakawa na ubora sana. Na mara nyingi sana katika tafiti nyingi zimeonekana kwamba watu wenye high IQ, wenye akili nyingi, ndio wanaweza kufanikiwa. Lakini hivi karibuni tafiti nyingi zimethibitisha kwamba kuwa na akili nyingi peke yake haitoshi. Unatakiwa uwe na uwezo wa kudhibiti hisia zako pia, ambao tunaita EQ, emotion quotient. Kwa mara nyingi watu wamezungumzia intelligent quotient, IQ. Lakini sasa tunazungumzia pia emotion quotient, au watu wengine wanasema emotion intelligent. Kwa katika somo hili ningependa nikufundishe jinsi ambavyo unaweza kuboresha mahusiano yako kupitia emotion intelligence. Sasa kuna hatua nne kubwa ambazo unatakiwa uzingatie ili kuboresha mahusiano yako kupitia emotion intelligence. Hatua ya kwanza tunaita ni self management. Self-management inazungumzia namna ambavyo wewe unaweza kucontrol zile feelings zako. Tunasema unawezaje kucontrol hisia zako. Control hisia zako maana yake kwamba, je, unapokuwa na hisia za hasira kwa mfano, unapokuwa na hisia za kuwa disappointed, umekatishwa tamaa, unapokuwa na hisia za mtu kukusemea kitu ambacho hujakipenda, unawezaje kucontrol zile hisia zako? Hata kama una uwezo mkubwa wa kiakili, hata kama una vipaji vingi sana, lakini watu wengi sana wameshindwa kufika mbali kwa sababu ya kushindwa kucontrol zile hisia zako. Mara nyingi tunasema unapokuwa umekasirika sana, unapokuwa umekwaza sana, unatakiwa uwe na uwezo wa kujizuia kusema hata kitu ambacho unajua ndivyo unatakiwa kusema. Kama uwezi kumiliki na kutawala hisia zako, uweze kufika mbali katika maisha yako. Umeshakutana na watu ambao unajua wana vipaji, unajua wanaweza kufika mbali, lakini kwa sababu ya kushindwa kumiliki hisia zao, wameshindwa kufanikiwa katika maisha yako. Leo unatakiwa uzingatie hilo katika maisha yako kama kweli unataka kufanikiwa. Kitu cha pili ambacho tunakisema kwenye emotional intelligence, kuna kitu tunakiita self awareness. Self awareness maana yake ni namna unavyojitambua, ni namna unavyotambua nguvu ulizonazo kihisia, namna unavyotambua udhaifu ulionao pia kihisia. Ni vizuri sana kujifahamu na kujielewa. Kuna watu ambao wakishakuwa na hasira, wakishakuwa wamekwazwa, wakiongea tu lazima wavuruge, lazima waharibu. Kwa wewe unatakiwa ujijue, ujitambue. Kwenye emotional intelligence tunasema lazima ujitambue na ujifahamu. Ukishajua namna hiyo, maana yake unaweza ukajizuia kusema baadhi ya vitu, unaweza ukajizuia kwenda sehemu baadhi ya sehemu. Kuna wakati mwingine unatakiwa usiseme, sio kwa sababu una cha kusema, unatakiwa usiseme kwa sababu unajua utaharibu yale mahusiano na vile vitu ambavyo vinaweza kukusaidia kufika mbali. Na kumbuka, unaweza ukanena neno moja, ukalizungumza neno moja tu kwa dakika moja, lakini likaharibu kabisa mahusiano yako ya muda mrefu ambao umeyajenga katika maisha yako. Kitu cha tatu cha muhimu sana ambacho unatakiwa kuzingatia tunaita ni social awareness. Baada ya wewe kujitambua, kinachofuata ni social awareness. Kwa social awareness tunasema ni namna unavyoweza kujua hisia za wengine, namna unavyoweza kuchukuliana na hisia za watu wengine. Hapa tunasema ni uwezo wako wa wewe kuempathize na watu wengine, kuwa na empath, kutambua watu wengine, kujua kwa nini mtu mwingine anakuwa na hisia fulani. Kuna watu wengine wajali kuhusiana na watu wengine. Ili ufanikiwe, lazima ujue kuhusiana na hisia za watu wengine. Kuna wakati una furaha lakini mwenzako ana huzuni. Kuna wakati unaweza ukasema neno ambalo kama ungeambiwa wewe halina shida, lakini akiambiwa mwingine linamletea shida. Kwa hiyo tunasema lazima uwe na social awareness katika maisha yako, ufahamu kuhusiana na hisia za wengine. Kwa usijali tu kuhusiana na hisia zako, jali pia kuhusiana na hisia za watu wengine. Kwenye social awareness tunasema uelewe zaidi kuhusiana na hisia za watu wengine. Uwe mwerevu kuhusiana na mtu anapokuwa amekasirika. Wakati mwingine mtu hata hajaongea, lakini unakuweza kujua kwamba huyu hajapenda kile kitu ambacho nimekiongea leo. Na hatua ya nne kwenye emotional intelligence au emotion quotient tunasema ni relationship management. Relationship management tunasema ni uwezo wako wewe wa kuhusiana na watu. Hapa tunasema vitu vitatu vya msingi: namna unavyoweza kujenga mahusiano, namna unavyoweza kudumisha mahusiano, na namna unavyoweza kukabiliana na migogoro au tofauti ambao unatokea katika mahusiano. Emotional quotient, emotion intelligence, tafsiri yake ni kwamba uwezo wako wewe wa kuweza kumudu changamoto zinazoambatana katika mahusiano. Ukishindwa kuzingatia mambo haya manne katika eneo la emotion intelligence, bila kujali una maono makubwa kiasi gani, una malengo makubwa kiasi gani, kuna watu wengi sana wamepoteza fursa katika maisha yao kwa sababu ya kushindwa kudhibiti hisia zao. Je, katika hizi hatua nne au katika hizi aina nne za emotional intelligence au katika hivi viwango vina ambavyo nimesema leo, je, kuna eneo gani ambao unafikiri wewe unahitaji uanze kulifanya kazi kwa haraka? Je, ni self management, au je ni self awareness, au ni social awareness, au ni relationship management? Je, ni katika namna ya kukabiliana na hisia zako, au katika namna ya kujitambua hisia zako zinakuaje katika maeneo tofauti, au ni katika namna ya kujua kuhusiana na wengine kuhusiana na hisia zao, au pengine katika namna ya kumiliki na kutawala, kuanzisha na kukabiliana na hisia za wengine kupitia migogoro na namna unavyoendelea kuhusiana? Ningependa uniambie pia ni eneo gani ambalo unafikiri unatakiwa uanze nalo kazi. Ukicomment hapo chini, mimi nitaendelea kufuatilia na kukusaidia zaidi namna gani unaweza kuwa bora katika emotion intelligence. Kumbuka,
unaweza ukawa na akili nyingi kwa maana ya IQ, lakini kama hauna EQ, hautafika mbali kwenye maisha yako. See you at the top.